ni unajua mimi nimezidiwa au nini au mistake ya mambo. Zipo za kutosha. Sio unaleta mambo ya ajabu tunafika kule unaniangusha ujue. Mima. Na nguvu ninazo. Unazo kweli? Hebu yoka kwanza nikuone. Yoka kwanza nikuone. Wewe kweli unazo. Na wasiwasi ujue na wewe? Mimi na wasiwasi sana na wewe. Au nionyeshe. Eh? Nionyeshe. Nionyeshe mfano. Nionyeshe mfano nione. Nionyeshe. Kumbe una nguvu? Eh, wewe mwanae, mwanaje? Basi sawa. Basi twende. Mimi sitaki niangushe kwa chochote. Mimi sitaki niangushe. Sasa hivi kuja kinyo uliye sitaki. Mimi mwenyesha kwambia baba. Ni vipi? Hamna mtu anekuja tuko wenyewe. Tuko wenyewe. Twende. Basi sawa. Sio unataka kupiga mbele. Alibia muda mimi. Mpishe.